Hivyo ndivyo unakaa ukinichezea mimi. Yaani for the 5 years yeye anataka kunifanyia hivyo. Kwani sio pia? Unataka nikukwaga saa hii naweza kukuuza, unasikia? Unaniumiza kama na mimi kwanza. Sio pia nilikupata. Bora unifanyanga hivyo. Sinakuuliza. Bora unifanyanga hivyo. Wewe Mary ni nani? Mary ni nani? Mambo vipi? Dada ni gani mzee Johncena Silver? Kawaida yetu ni kama kawaida. Loyalty test tuko choka. Niko na Sentava nani? Sentava Entertainment ule jamaa ameendea kondo. Taikonda mimi si kondo. Si ndio tu yani. Kondo sio? Zote niko na mshipi ile ya nini? Yeah. So akileta shida leo sina. Akileta leo by the way leo nimeamua kuchapa job na Johncena. Mhm. Last nini niliona alikuwa peke yake mazee na walimguaraguara lakini sasa nimeamua ndugu yangu hata teseka na mimi nimelipa school fees nikaendea hizi sasa niko hapa for protection. Sasa hizi tuko hapa ukiangalia nyuma kuna butchery iko nyuma. So tuko kwa butchery fulani hapa. Ongea pole pole. Tunataka kufanya. So tunaingia ndani tujifanye tunafanya comedy. Yeah. Tunafanya comedy hapo ndani. Tujua hapa ndio tunakulanga tukiwa choka. Sasa saizi inaitwa Frangis. Frangis fries. Lamo, check. Sasa sisi tunaingia. Hebu check tuingie kama tunaweza kukula, sawa? By the way, so Lamo itabidi la maji fiche pale, si ndio? Uzumu na mbali, sawa? Uzumu tu na mbali. Twende tuingie. Akiuliza tufanye tuna shooting prank. Jificha hapo nyuma. Yo tuingie tukule nyama ba. Frankie. Yes. Mambo vipi? Yo. Radan gani mzee? Safi jo. Nyama leo iko? Nyama iko leo. Nitachapia pale kawaida. Naona chipo mbaya. Chipo ziko. Eh. Nataka kama kawaida. Kama kawaida. Sawa. Nataka kufanya nini hapa ndani ka comedy? Oya. Nataka kufanya aje naweza shoot ka comedy hapa ndani? Unaweza shoot. Kama tu shoot hiyo comedy na Sentava hapa. Bwana tu chapa ka comedy. Tuchape ka comedy. Unaweza kachapa tu. Na nyama sasa tunataka. Ka comedy kakula nyama. Niko nataka nyama. Jo sio niko na plan tu nini na wapi? Niko tunapanga na tuchapia comedy. Tukae hapa tu nini hapa. Chipo nyama choma hivi ka hivi. Kachoma kakuja. Kachoma bana. Sasa ndio ndio kwamba mtu wetu si huyu. Hebu mlika huko jana. Eh. Unaweza mlika. Kama kuna shida? Umekuja na kamera kufanya nini? Haji ni sisi tunataka kufanya comedy. Unajua wewe ni mtu wetu tunakulanga nyama huko. Oh. Leo una sister kwa yuko? Huyo sio sister, ni mrembo wangu. Au sio? Yeah. Ako wapi? Leo sijaona akipika chakula. Unaweza mstua. Tunaweza mtumia kuchapa comedy pia ama? Ni mrembo wako? Sasa mrembo. Poa. Ukapoa leo chipo unaiona chipo hapo ndani. Chipo iko hapo ndani. Si ukuje utupe. Kwa aje na kamera mnafanyia nini? Kamera tu ni tunashuti ka comedy. Tunataka kuchapa ka comedy fulani hapa by the way. Okay. Ka comedy kali. Naona nyama unakata mbaya, kasupu kana kwanga? Kasupu kana kwanga tu kwa wingi. Kisu siweke kisu chini basi, mavisi urudisha chini bwana. Mbona unaweka kisu juu? Kisu weka chini. Tunashuti comedy zake visu. YouTube itapendi kuona visu. Kuja nje tuponge venye tunataka kupanga. Sawa, acha nitoke. Unaongea na mtu kwa simu? Sina simu. Nikosa. Huyu nilikuwa nadhani sister yako. Hapana, huyu ni mrembo wangu tumekuwa tukidate for 5 years. Unaweza kuna comment tunataka kushoot by the way. Kama gani? Ya kula chips na nyama. Oh, kula chips na nyama. Eh. Chipo ndio ile. Ah, chipo ndio ile. Nataka tuweke chipa nini ya chwani. So ni mrembo wetu miaka mingapi by the way? Miaka 5. Si before hiyo chipo njoo niwaambie kuna kitu nataka ku Kupiga story before tunaweza tuna grow najua pia tunaweza wa support nyama wakuja kununua nyama au sio? Hiyo ni poa. Hapa ni wapi? Hapa ni choka. Choka. Yeah. Sikuja chini hivi. Eh? Ama mketi tu hapa bobo. Tunaweza kupiga story hapa. Tunapiga story. Panga hivi. Kaa tu hapo. Mrembo kaa. Kunikuwa nadhani sitaka nikae katikati. Unaweza tukaa katikati. Tunaweza fanya marketing huyo. Tunapia kama marketing pia. Huyo ni yule boys wangu na kumjanga na yeye sometimes. Oh, huyo ni yule. Kama ile siku tulikuja tuko tunatoka inaitwaje huko? Ruai.
Joska. Ile time ulikuwa unaniambia umetoka Joska. Sio huko hapa sijui alikuwa nani, alikuwa na customer, alikuwa na mama mwingine alikuwa ameweka gari hapa. Akili yako haiku hapo. Alikuwa nakatia mama mwingine nyama. Ni kweli hapo yenyewe singekumbuka. Unajua bado unajua Kapa sasa hivi venye mekuja na ndio naweza mfahamu vizuri. Alafu nilikuwa nimevaa unajua navaanga ile sweta nini mosti. Oh, ile hoodie. Sawa. Unaweza kitu. Si mwambie unaitwanga Sentava bana. So mimi naitwa Sentava. Tunachapanga comedy hivi. Tuna act unaona. So Johncena aliangalia hapa tukasema hii place iko vizuri na chapa. Tunaweza chapa comedy before tuanze comedy. Huu umesema ni mrembo wako. Yeah, huyu ni mrembo wangu. Umedate miaka mingapi hii? Miaka 5. Je, unajua nimekuwa customer wenu kitambo tangu last year. Yeah, nakuelewa. Nikikuja hizi era nikuja Kayole huko natembea huko nakuja napanda mbao nakuja kupromote. Yeah. Leo nimeamua tu nikuje ni umedate miaka mingapi? Miaka 5. 5 years. Yes. Strong 5. Amujaona? Hatujaona bado. Na Butchery yenu ni ya nani? Butchery ni yangu tulishikania naye. Ndio nilikuja nikamwambia tuko na ka program tunaanza kufungua ka business. Ndio at least tukiendaenda tukiona tupate tutakuwa tumesave ile tumeinvest pesa nyingi. So iko choka. Yeah, iko choka. Sio na mimi ni mzuri nimewa promote. Yeah, exactly. Na naona uko na tenje. Eh, niko na tenje hii yangu. Na uko na hii simu. Yeah. So mmekuwa online. Eh. Si mkoloyo alikuwa asa by the way unampenda? Nampenda sana. Percentage ngapi? 100%. Na wewe? 100%. Sasa acha tufanye kashughuli yenye nimeuliza. Nzuri. So unaweza ingia tu unaweza upige tukiwe nini hapa. Acha uzie customer alafu tupige comment ukimaliza hiyo comment hapo na tunataka kushoot comment hapa kwenu leo. Sawa. Tembe kidogo. Hiyo ni fio. Poa. Na unampenda? Nampenda kabisa. Sana. Sana. Oh. Acha urudi sasa. Miaka 5 bado. 5 years. Kama si rahisi. Oh. Acha cheki. Hapo hajagundua comedy tunafanya. Si nini? Angalia akishika simu niambie. Ameshika simu. Napima nyama. Umlika hapo ndani anapima nyama. Tunamngoja. So watu subscribe. Unaitwa nani? Naitwa Rose. Na yeye anaitwa? Naitwa Jemo. Jemo. Mambo good, mambo barida. Rose na Jemo. Sasa acha tumngoje. Atumngoje akuje. Acha chape biashara. Amemada. Nina mada. Nataka kupiga ka comedy. Umesema ni 5 years. Yeah, ni 5 years. Nataka kufanya comedy hapa ndani sasa. Leo nitakanta. Hiyo chipo iko ready? Chipo iko ready. Nyama choma? Iko ready. Iko ready. So umesema ni 5 years. Yeah. Si tungeona kama CLoyaltyTest tupime kama mnampenda. Hapana. Hapana. Hii mliko mekuja kufanya kutuambia hizo vitu zinafanywa na watu vyenyeji bwana. Yeah. So mtakujaje kutuinterrupt nini yetu? So CLoyaltyTest ni watu vyenyeji wenye wanafanyiwa. Yao ni watu vyenyeji wenye wanafanyiwa. Mwezi kuja mtu venye, kwa hivyo venye mekuja umetukalisha hapa mliko mnataka kutufanya hizi vitu. Mimi nimekuwa customer yenu lazima mkue loyal pia. Lazima ni watest. Si mbaya. Si kama unampenda na anakupenda. Si hakuna kitu ingine mbaya hapo. Unajua mtu anakataa ni ule mtu akona makosa ama hana. Sasa ni kitu tunomoli. Hakuna makosa but tunapendana tunajijua, there's no need of loyalty test. Lakini ninaona mko na simu. Sio kuna simu? Na uko na simu? Mpe basi ashikilie. Hapana, mimi simu yangu siwezi mpatia. Si yeye ako na yake na mimi najijua venye mimi niko. Mimi najiamini. Basi nitabidi mtupe nyama atukule, hata hiyo nyama atukuli. Siwezi kuja hapa kama mtaki. Kama mtaki amkeni basi muende. Tokeni tu muende. Muende kabisa. Muende kabisa msirudi. So, mafadhali ni achana na simu na nisikuja kukula hapa. Achana na simu yangu na utoke uende basi. Si, wewe utaki pia? Mimi sitaki. Nyinyi ni wa player mpaya. Si tuna player but tunapendana, tunajijua. Lakini loyalty test. Hamtaki. Hatutaki. Umeisikia mtu anaitwa Johncena Silva? Sasa si ni lazima awasanitize. Awasafishe. Haitakaa sana. Kama ni hivyo ni sawa. Hebu muulize. Amekubali. Si umekubali? Nipea simu ndio nijue umekubali. Yes.
amesikia Johncena Silver. Uko single tabaki, ukibaki single, usijali. Uwe mtaombana msama. Ni sawa, mimi nitakubali tu venye itakuwa. Shika simu. Mpe simu yako. Kama ujamii, ujapenda, usimpe simu. Acha tu akae na hata nione. Ndio juu ameona amekubali. Yeah. Sawa. Tuanze na nani? Kuangalia tu calls, messages. Tunaweza angalia, tunaweza anzia na yake. Hii. Hii yake. Hebu anza. Mieke password. Si muambie. Si uko na mdomo. Eka password tuangalie. Mseme ndio hata password yangu. Mseme nimewakosanisha. Uko na mdomo bro? Hapana, mimi sijui password yake. Si anakatana na simu yake. Profile ni wewe. Check tu kwa call siulize ni nani. Huu best friend ni nani? Best friend ni rafiki yangu tu. Na emoji kwa hapo ni gani? Hii emoji naona hapo umeweka za love ni nini? Ni best friend. How? Ni best friend wangu. Hai hiyo siamini. Hapana, hiyo siamini. Mbona kwa ukinidanganya? Si kudanganya, si ni best friend tu. Hapana, mimi sikuamini. Hizo nimeona kuanzia leo. Hai, hiyo miaka yote tano tumekaa. Mimi sina best friend. Basi ni rafiki yangu tu. Rafiki mugani? Ni rafiki yangu tu. Kameshika tayari ka password. Kapaso kameshika. Ama tusimame hapa. Tunaweza simama hapa, mnaona aje? Nataka tusimame hapa. Eh, ama kwa hiyo nini? Simame tu hapa hivi. Tukiangalia tu hiyo simu sahi sahi, mambo inakuwa good, fresh, barida, mnamalizana. Tunarudi tu tunakula nyama, tunaserereka. Check hapo messages pia. Calls umetosheka. Leta simu yako si uko naye. Ako na customer. Sasa tuanze kuenda kuangalia yake ama ameweka password. Ameweka password. Amekuwa na customer. Sasa uzuri tuko na simu yake hapa. Itabidi bado tusubiri. Oh, ameenda. Alikuwa anataka nyama choma. Chief. Ungemwambia yangu ndio imebaki. Ameona hawezi kula hiyo hapo. Sijamalizana na yangu. Bado sijamalizana na yako. Lakini na kama unajiamini una makosa nini? Unajiamini? Eh, mimi niko sawa. Message. Any messages. My love ni nani? Wewe? Bado kuna best friend. Best friend umeona? Hey, who best friend ni nani? Ni best friend wangu tu. Ni rafiki yangu tu. Yani for 5 years unakuwa ukini play. I see, ni rafiki yangu tu. Hakuna rafiki hapa. Hata ukiangalia, hebu angalia. Huyu ni rafiki kweli? Wewe ni rafiki yangu tu. Huyu. Babe. Kama ningekuwa na kuplace ungeshaona. Hii ni kuni play. Siku kuplay na au kama kujaona. Si ni naona messages hapa, naona babe, sijui nani. Na kama ni hivyo ni ukweli, but si ungesha notice. Mbona unani play? Nimekuwa tu na wewe kila saa. Unanichezea kwa nini? Nakuchezea saa ngapi? Hivyo miaka yote tumekaa na unakuwa kuni play. Nakuchezea saa ngapi? Si ndio? Saa ngapi yani na kuplay na wewe? Siku hebu weka yeye yako pia tuangalie. Amemuuliza aje. Hebu weka yako. Ati babe unakuja saa ngapi? Ati babe na kama. Bebu na kama. Na hiyo siri times nilikuwa na wewe. Oh, best friend unamuita babe. Na siyo times kama ingekuwa polisi unge notice. Yani best friend. Akaza unaenda saa ngapi? Hebu tuangalie yake kwanza. Ulikuwa unaenda saa ngapi by the way? Hebu tuangalie yake. Huyo ni rafiki yangu. Hebu ingia calls. Ni namba ni mingi. Ni manamba tu. Naona ujanja anafanya. Virginia dali. Tu Virginia dali ni nani? Ni wewe na kuitanga hivyo? Yeye kuanzia lini? Kuanzia kitambo. Hakuna cha uongo. Since from 5 years nimeishi kukuita hiyo jina. Hakuna. Yeah. Virginia dali na upanda umeweka picha ya. Hii picha si yangu. Picha ni ya nani? Hii picha si yangu. Na wewe uvai kofia. Na mimi huwa sivai kofia. Sio kofia ni ile yangu nilikuwa nayo.
ana hii picha si yangu au kamsude amevaa kofia yako. Si ni hii picha ni ile inakuwa nayo kwa nyumba. Hakuna. Sio unapanga. Hiyo picha ni acha tuficha namba. Hiyo picha ni ya nani? Mafisi huko jini wengi. Hiyo picha ni ya nani kwa? Picha ni yako. Picha si yangu, kwani nakaa hivyo? Au kaa hivyo lakini mimi mwenyewe ndo niliweka hiyo namba. Hebu niangalie message. Ingia kwa message. Mbona kwani na kwani unakaa umekuwa Virginia? Ndio huyo. Happy Father's Day. Sasa Virginia umesema ni mimi na unaniwish Happy Father's Day. Am I your father? Sio ndio uliniwish asubuhi. Okay, nitakupata tu. Umejaribu kujitetea kiasi. Na baada hatujamalizana na hiyo simu. Lakini kwingine naona ana message mbaya kwa fresh baridi. Mimi ninamwambia yeye mwenyewe. WhatsApp. Kalikuishi. WhatsApp. Mimi nataka nikwe kila mtu wenu kila siku hapa. Siku wiki na unajua mimi napendanga nyama yenu sana. So tuendelee kuangalia simu kabisa. Mnachoma na nyama nzuri nyinyi. Naona nyama yenu na chipo never. Ndapo never. Da. Hata ana message. Huyu nani anakuomba do ya salon? Do ya salon. Kuna anasema yeah. Nikuomba do ya salon ina create enemy. Huyu ni nani? Huyo. Huyo ni rafiki. Yule ni yule alikuwa ex girlfriend wangu wa kwanza. How comes uko na mimi bado una move na ex girlfriend wako? No, ni vile tu alini text. I see. Imekuwa mkiongea ona tu hizi chats zote. Sinilikuambianga niko na mtoto. Sinilikuambianga mimi nilizanga nje na huyo nini ex girlfriend yangu. Unajai niambia kitu kama hiyo. Unajai niambia kitu kama hiyo. Ndio mimi naweza kuwa serious na nikuambia ni ukweli. Na sasa kama ni ulizana na yeye mtoto anakuomba pesa ya salon. Si obvious lazima uprovide mama na mtoto. Na mimi unajai niambia kitu. Uprovide mama na mtoto waje. Si ndio. Kwa nini usije kuambia? Unajai niambia kitu kama hiyo. Mimi nilikuambia mara mingi nilishindwa kukuambia kama kila siku. Hiyo ni uongo. Hiyo acha kunichezea. Aona message nyingine iko wapi nyingine? Hakuna. Ni huyo mmoja so, na ni huyo. Wewe ndio unanichezea na huyu mnyana kuomba pesa ya salon na mimi watu weze nipea. Nimekuwa nikijishughulikia tu mwenyewe. Oh, umekujishughulikia? Na hapa unaomba hadi pesa ya salon na hadi unapeana. Sasa ni wewe uko na makosa. You've been cheating on me. No, you're the one. Mbona ulikuwa unacheat? Best friend ni nani kwanza? Best friend rafiki yangu tu from high school. From high school? Yeah. Mpaka unamuita babe. But I've been with you. I've been with you. Kubali kitu kama hiyo. I've been with you ni wewe umekuwa ukinichezea, si ndio? Anakucheza sana wewe. Unakuwa ukinichezea, si ndio? Nikuwe serious. Sasa kwanza tuangalie mpaka message zako za WhatsApp. Kwanza weka password yako na uweke haraka haraka. Ni plus simu iko busy. Tusonga na hapa ama tuko sawa? Iko busy sana naona. Kuna watu wanapita upendi kuonekana na kamera. Ndio WhatsApp. Tuenda hapa tu ama ni duka wenyewe. Kuna kila mtu wengine wanaona wanapita kando ya kamera. WhatsApp, mwambie kuonyesha WhatsApp iko ama ame hide. Mwaza mbiombio nene kukula nyama. Delete message zote. Ja delete. Mekuwa hivo. Tuoneshe kwa messages zako, chat group iko wapi? Sini hapa tu. Chat zinakuanga hapo tu. So si ume delete zote? Sija delete. Ume delete. Hakuna mtu nimekuwa nikichat nayo. Au kama si hakuna hata moja? Hakuna hata moja. Wani sana ni force watu. So which means wani player, si ndio? I'm not playing you. You are playing. You are the one playing me. For the last 5 years. Ni wewe unanichezea. Yeah? Na kuprovide kila kitu. Ni wewe unanichezea. Na kubaia manguo, viatu.
na bado nakupeleka mpaka salon unaniplay, si ndio? Unanipeleka salon ama hapa unaomba pesa ya salon? Salon gani unanipeleka? Eh? Salon gani unanipeleka? Sikupeleka given, umesonga umesonga na pesa ya nani? Mi huwa nimejishughulikia, wewe hapa unapeana pesa ya salon. Na huyu ni rafiki yangu tu. Best friend. Ndio maana siwezi kupata hata pesa kwako, hata nikiomba kitu sipati. Unapata, lakini best friend nimekuuliza ni nani? Hiyo ndio nataka kujua. My best friend. How comes? My best friend nani hivyo, ni my best friend. He's your best friend, yeah. Si ndio? Just best friend. Nishini yona nikuwe ni true colors. Tupoka password. Just best friend. Sasa bro, wewe, najua sipoa, kukosana pia sipoa, bado mko na biashara pamoja, naona? Yeah. Eh, naona, iko... Wana kuna WhatsApp moja peke yake? Yeah, niko na moja. Na hii ni gani? Na hii ni gani? GB WhatsApp ni gani? Ama si hii si WhatsApp. Bro, si ni GB. Fungua hii WhatsApp bro. Naona kuna WhatsApp hii, kuna Messenger na GB. Si hii ni WhatsApp ya pili. Nalikuwa nakudanganya kwa. Mbona ulikuwa unadanganya? No, umepata nini kwa hapo ndani? Na huyu nani anaitwa Aaron? Basi ni best yangu tu. Aaron Sweetheart. Aaron Sweetheart ni best yako. Ni best tu. You are best friend. Ni best tu hapo. Hapana, wewe nimeona sasa wewe tunaanza kumchezea. Si ndio? Mbona unichezea? Ni pesa yangu tu. Mbona unichezeanga akili wewe? Mimi sikuchezei. Hata ukiangalia bro hii ni message ya nani? Eto sita atakam leo nikununulie nyama choma. Wanakuja na mganga nyama. Oh, hivyo ndivyo unapatia nayo nini? Sijaimpea. Sijaimpea ni friend. Unamwambia kuja umbaie nyama. How come si unaweza baia friend nyama? Una pesa yangu kuna shida. Pesa gani? Kwa hivyo hivyo ndio unataka kunichezea, si ndio? Pesa yangu tu. Hivyo ndio unataka kunichezea? Sijakuchezea. Mimi sijakuchezea. Hivyo ndio unataka kunichezea? Sijakuchezea. Hivyo ndio unataka kunichezea mimi? Sijakuchezea. Yaani for the 5 years yeye anataka kunifanyia hivyo. Kwani si wapi? Unataka nikukwaga saa hii naweza kukuuza, unasikia? Unaniumiza kama na mimi kwanza. Si wapi nilikupata? Bora nifanyanga hivyo. Nakuuliza. Bora nifanyanga hivyo. Wewe Mary ni nani? Ati Mary ni nani? Sinilikupata wewe pia. Ati Mary ni nani? Yes, nilikupata wewe pia. Mary ni nani? Mary ni nani? Mary. Unataka kujua Mary ni nani? Sasa huyo Aaron pia unataka kujua ni nani kwa nini? Mimi nataka kujua Aaron ni nani. For the 5 years tukidate unakuwa ukinifanyia ujinga, si ndio? Nimekuvumilia sana. Nimekuwa nikikuvumilia sana nikidhani tutachange na uchange. Mimi ama wewe uchange? Wewe. Eh? Unajua naweza Ebu. Usiniake. Hakuna haja. Usiniake. Eh? Usiniake wewe pia. Kwa hivyo naweza ishi bila wewe. Without you I can survive also. You cannot survive. Unasikia? I can survive without you. Wacha nikuambie. Nitakuwa mara ya mwisho. Na kujaribu basi. Nijaribu. Kama nitaendelea na maisha yangu bila wewe. Situachane. Nimekuvumilia sana. Tuachane. Nimekuvumilia sana. Tuachane sasa hivi kuanzia leo. My life must continue. Mimi si wako tena, umesikia? Hebu niache. Achana na mimi kabisa. Achana na mimi. Wewe pia si wangu. Kuanzia leo tuachane. Na tuachane, leta simu yangu kwanza. Hebu ngojea. Nigojee nini? Ndio mimi nakupenda sana, wewe ndio unafanya nikasirike. Mimi nakupenda mtu kama unaweza kuona ni play hivi. Na Mary alikuwa na niliona na nikakusamehea. Si nilikusamehea? So Aaron pia ni rafiki. Na best friend ni nani? Aaron pia. Mbona ni rafiki pia? Ni rafiki pia. Unabaya nyama aje? Sina pesa yangu, kuna shida. Na si nyama peke yake mpaka chips anapeana. Mpaka chipo mnapa eh hivyo ndio. Yaani mimi na pesa yangu kuna shida. Unaona huyo Aaron ni mtu akona bibi na mtoto. Yeye anaambia junior. First of all nimekuvumilia sana. Nilikupata na Mary nikasahau na story nikachana nayo. Na I've been nimekuwa tu nikuvumilia. So nikifanya once fai kunikasirikia hivyo. Hiyo sio once, watu wawili. Watu wawili. Best friend. Uko na evidence ama ni message tu? Si ndio niko na evidence. Ni flash tu kwa simu tu hakuna kitu. How come sinatokea aje? Ni flash tu kwa simu. Umewahi nipata redundant? Mimi nakwambia kwa leo nataka tuachane. Basi kama umeona hivyo ni sawa, but mimi siwezi ishi bila wewe. Utaishi. Sitaishi bila wewe. Utaishi bila mimi. Nipatie simu yangu hata tuachane. Ngojea kwanza, hebu tuongee. Tuongee aje? Si utulie tuongee. Mimi siwezi ongea na wewe. Hakuna penye wewe nipata, wewe nilikupata nikakuvumilia. Hebu tuongee. Siwezi sikizana na wewe kwanza. Hebu tuongee. Mimi siwezi sikizana na wewe. Hebu tuongee please. Hapana, usinishike, usinishike mimi. Mimi sitaki kushikwa. Please. Nasikia. Usinishike, mimi sitaki kushikwa. Mbona unanichezea hivyo? Mbona unanichezea? Sijai kuchezea, hujai nipata. Unataka kuniplay kwa nini? Sijai kuplay. Ni kuflat tu kwa text. Hakuna kitu. Ni kuflat tu hakuna kitu. Nini ushikosa? Ni kuflat tu. Hakuna kitu. Yeye ananichezanga tu akili hapo kinadanganya sweet baby I love you. For nonsense. I love you. Tunakupenda. Nakupenda. Please. Ni nini? Please. Tulie. Tulia. Mbona kama msuri unachezea akili hivyo? Tulia tuongee. Tulia please. Nilikupata nikakusamehea. Mm-hmm. So nisamehe tu hii. It's been just flirting, hakuna kitu. Hakuna kukulana. Hakuna kukulana, jai ni kula. Hata tujai meet.
Ni rafiki tu, alikuwa tu rafiki. Tena kuja kuchukua nyama. Nyama huwa anabai na pesa yake. Sasa leo akuja umnulie. Na mbona mko namwambia mimi ni demo napenda. Aki please watch his story. Mimi siwezi ona tu unaweza ajaambia mwanaume ati kuje nikubaiye nyama na chipo. Sijai mbaiye, nimekuambia ni message tu, sio real. Sio real. Sio real. Nikitoa pesa kwa nyama mbona unachukuanga? Sina fanya tu. Kwa hivyo ndio nenda kupelekea nini ya Kinaron? Only my personal needs. Namna ishingi pamoja. Anakuja kunivisit kwa nyumba. Ndio nanyorosha hiyo mahali. Ndio nanyorosha. Kwa kinyorosha unaenjoy. Nenjo lakini nimepata red under ananichezea mwanamke. Aje nipata red under. Umeona imekuliwa. Ama uji kumark. Unajua mtu hawezi muamini vizuri kama sasa unapata kona Haron akona best friend which means mbona amedelete mpaka messages zingine. Hakuna. Na kona jibu WhatsApp kando. Na imagine. Hakuna kitu hivi. Na ndanganyaga ati you are the first sweetheart. Ni wewe tu. I'm not the one. They kudanganya ki please. Ni wewe tu please. Aki usiniache. Aki mimi nakupenda. Tunaachana kwanza leo. Nakupenda usiniache. Aki please. Tunaachana Rosa fi. Tunaachana Rosa fi. Kwanza leo tuachane, sawa? Ah, kisimbasi nimeomba msamaha unisamehe aki. Nimekuambia sio real. Hata ajai ni kula. Hiyo na hiyo siwezi. Mimi siwezi ndani kama tunaweza leo na wewe sasa. Atuwezi elewana. Hebu muongeleshe basi ya nisamehe. Tuende tusonge songa hivi ndio tukiona kama anaweza kusamehe. Tuende tu hivi. Sasa wewe unampenda? Mimi nampenda lakini mbona ananichezea? Unampenda percentage ngapi? 100%. Sasa nimeshukisha ni kama 50%. Habari yako pasta? Nzuri. Waombea watu. Haya. Pasta waombee mkoe vizuri sawa? Yeah. Au sio? Ndio ni kweli. Wapita njia mko sawa? Tunafanya loyalty test hapa. YouTube chuo sina silver sawa? Sasa unajua ni poa mnapendana. Pia wao naweza wasimamishe ni wa trick. Nao venye nimekuja mimi siko anakuja kula nyama sawa? Mko na maboyfriend tufanye maneno. Nauliza watu kama uko na maboyfriend tufanye hii story. Sasa unaweza pomba msamaha vizuri kama anaweza kukusikia. Sasa mimi naomba hivi, ilikuwa tu kuflat kwa simu, hakuna kitu ingine, ni wewe nakupenda kabisa. Na kubaya tu kubayana nyama. Kubayana nyama hiyo ni uonga, hakuna kitu kama hiyo. Na kwa message bado ulikuwa umeandika hivyo. Kuja kubaya nyama. Kuflat tu. Kuna peana vitu za buru, unafirisha nini? Kwa hivyo unafanya kazi, tunafirisha kazi hiyo nini? Ukubaiana nyama na chipo na chipo na mimi niacha kabisa na from today na delete namba yake saa hii ukiona na mimi siku moja ningoje unibaiye na unipe namba yako ya simu siwezi peana namba yangu na simu nipelekee cameraman la mnaiki baadaye ako single huko jana ako kwa nyuma ya kamera anakuanga single mtu wangu huyu ni huyu napenda si mtu mwingine hebu mkiss kama ataweza kubali kukisi kama akikubali kukisi amkusamee hapana mimi siwezi taka kama na kisa kina Haron na best friend au comes sijai nimekuambia ni kuflat tu haki hakuna kitu kuna kitu kama hiyo kuja nikwambie kitu huko ndani amesema kuja mpambie kitu hapo ndani kuna mwambie kitu huko ndani unataka kumwambia kitu hebu mwambie sasa mwambie sasa mbana msamaha sasa nilikuwa kuuliza kina Haron ni nani? Ni marafiki wangu tu. Best friend ni nani? A friend tu. A friend to be what? I'm just my friend, hakuna kitu. No. Tukue serious, kitu hicho. Si I'm so serious. Just my friend, hakuna kitu. Nimerusha kisu chini. Unajua watu kwa kufanya vitu na kwa kisu mbaya. Hakuna kingine. Mimi si hakuna mtu napenda apart from you. Ni wewe tu nakupenda. Mimi siwezi kuamini hata kidogo. You don't love me. That's a big liar. Mimi nakupenda. Aki babe mimi nakupenda. Kuna kitu kama hiyo. Kwanza tu usinishike. Aki sisi wako. Please. Mimi si wako. Please ona nimepiga magoti. Aki please. Nisamehe tu. Bado ulikuwa unafanya hivyo? Kama ulikuwa unajua tu. Flat tu. I won't do it again. You won't do it again. I won't. Nimekupatia kitu. Last warning. Aki asante. Last warning. Aki asante. Next time tunaachana kwa sasa. Asante. Suni hangu tu sasa basi. Peana mate. Thank you. Na Mary sasa muulize naye Mary sasa turudi kwa Mary. Na Mary ni nani? Mary ni rafiki. Basi nisikupate na Mary tena mara kuongea ama nini. Ni sawa. Na yeye ni squad na best friend na Haron kana kukichaji. Sawa. Kila mtu arudishe simu ya wenyewe. Amekupea? Yeah, kuna yake. Sawa bro. Mimi ni customer wenu sasa nitakuwa nakuja hapa na maana nini? Peana namba ya simu ya kazi. 0704.
342 852. Nipigie kupitia hii namba 0704 342 852. Nyama choma sio iko pia. Nyama choma fried chipo iko. Zote ziko. Yeah. Kuku ndio hakuna. Kuku anaweza pata bado. Hebu cameraman, nyama ndio hii kama free delivery iko. Free delivery iko inaletwa mpaka mahali huko. Namba ya simu bado rudia. 0704 342 852. Ni saa mrembo. Sasa mimi sinaona mimi nakwanga customer wenu. Sikuwa na shoot comedy. Na kwa nini umefanya karibu bebu wangu aniache? Si nini afadhali mjue ukweli. Usichiti asikuchiti, unaona? Sawa. Si unaona amejua kenye kiko kwa simu yako, pia yeye umejua kenye kiko kwa simu yake. Ni sawa. Amejua kuna WhatsApp mingi kwa simu. Sawa. Mpendane. Sawa. Sasa mtuweke hata kanyama sasa. Si yeye kanyama ama tukule nyama sasa. Si ndio? Kule nyama. Mama mna moods. Hamuna moods si ndio? Hakuna mwenye ako na moods ndio amenikosea. Sasa sasa wewe sasa itabidi. Sawa basi acha tutarudi. Tutarudi kukula nyama leo tukao tumejipanga. Tumekuja kuona ukweli. Haya. Basi mbembeleze mbembeleze. Mbembelezana huko ndani. Sawa. Sawa. Sawa bye bana. Acha ni so watu mazee leo niko hapa kwa nyama. Hebu acha niingie ndani. Chukue nikiwa ndani bana. Je, nikiwa ndani nikisema nyama inauzwa. Sasa watu wangu mazenje usina silver na kwa date ni kama kawaida. Subscribe tuko wenye nyama iko choka. Kama uko choka namba ya simu kwa hapo nyuma. Sasa mimi leo niko hapa. Unaona mlika hapa chini. Nimekusanya visu zikaekwa kando. Aya, sasa lazima hii kazi uweze kufanya karibu na kisu. Watachinjana tu. Life life. Jemo? Yes. Nashukuru sana bana. Hapa ndio unapimia? Hapo ndio tunapimia. Oh sawa. Nashukuru sana watu subscribe. Na kidole yako kwa magino bwana. Hii ni pesa ngapi? Mwenye ako nyuma ya kamera, la Monique TV ako single. Namba ya simu la Monique? Ai, kachana nayo. 0796 491 014. Na Monique ako single. Subscribe. Bro. Yes. Shukrani sana. Kabisa. Pendaneni. Mwaka mlambane. Mlambane mwaka. Sasa kuifika kwa nyimbo siku chapana hata shoti 10. Kabisa.